Makarena, Omosh ya kababa, 1 hour. Muguka iendele, 100%. Na support Muguka. Mini mfano Manchester United. I'm going to go to the interview. Muguka, Itakuwa, Mpende, Musipende. Na sahi tunataka Muguka ikue baka Muguka juice. Muguka ikue. Sijasikia Muguka imeua mtu. Sijasikia Muguka imeua mtu. Na kama utaki mtoto wako asikule Muguka, ambia mtoto wako Muguka imeua nani. Mpende, Musipende. Muguka Itakuwa. Na sahi nataka Muguka iuzwe kama mena. Iuzwe kama njugu. Ukiuza pombe. Sosa Muguka. Ukiuza nyanya. Utauza kando ya nyanya Muguka. Ukiuza mena kando ya mena Muguka. Muguka ni zisa. Haji. Umezaliwa, umepata Muguka. Nani upinge Muguka, we nani? Governor ya Mombasa, sasa nakupinga. Governor ya Mombasa. Kuna watu wengi wanalipa rent na Muguka. Kuna watu wengi wanalipa school fees na Muguka. Muguka haribu akili ya watu kama bangi, kama dawa ya kulevya. Tuanze kupimana akili bwana. Makarena unatoka Meru. Makarena, Mike Makarena. Simama na watu wako. Watu wa Meru. Musimama gangari. Hiyo ni kama William Samoei Ruto aende Luo Nyanza. Aseme ati ateki omena. Ama teki samaki. Muguka ndio samaki ya Omeru. Muguka ndio mena ya Omeru. Unasikia mtu anatoka Luo Nyanza ana support ati Muguka asiku. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unapinga Muguka, wewe ni nani? Unapata mtu anataka Nyanza anapinga Muguka. Mtu anatoka Rift Valley anapinga Muguka. Kama ni unatoka Rift Valley, piga mbuya mahindi. Ukitoka Western, ongea mbu ya kuku. Ukitoka Luo Nyanza, ongea mambo ya samaki. Ukitoka Kisii, ongea mambo ya ndizi. Ukitoka Ukambani, ongea mambo ya mudhukui. Wati watu wa Meru, ongea mambo ya Muguka. Watu wengi wanatumia Muguka, iharibu watu akili. Hapo nimetoka. Mada ingine, Deputy President Regabe Gasagwa. Gasagwa inje, Raila Amolo Odinga, ndani, kwa mfiri nginye. Sahi Gasagwa naona kwa kio. Sahi aliwake kwa kio. Remember, Regabe Gasagwa alisema vizuri. Ati mimi nimeweka security kila mahali. Raila Amolo Odinga hawezi karibia. Sahi, Gasagwa inje. Raila Amolo Odinga, ndani. Tuko ndani. Atukupiga kura na tunakula. Na nimesanga leo William Samoei Ruto ameenda Western. Unapata watu wamelala chini. Ati wanasema ndege. Bado mmetuangusa sana bwana. Waoze mkusu. Na nilisema na bado nitarudia. Hii kabila nyingine hii. Hii karibu na Museveni. Hii kabila bwana, yani ni kama hujaiona ndege.
muda na kuja kwenyu anawaletia promise ati sasa umeona ndege umeona maendeleo. Ruto ni mjanja. Ruto akienda Western anaenda Saturday, Sunday na Sunday, Saturday, Friday na Sunday, siku ya kanisa peke yake. Siku ya maendeleo Ruto ni mjanja. Maendeleo zake zote anapeleka Gladys Wanga. Na kutoka leo Zoya Wanga mapema huyu anakuwa deputy president ya hii Kenya 2027. Kasagwa inye Wanga ndani. Ajuzi Ruto ameenda ngambo. Juzi Ruto ameenda ngambo. Kama Kasagwa ni deputy president ya Libaki. Wenye walienda huko watu wa UDM wawili, watu wa UDA wawili, Gladys Wanga Wangaya alikuwa hapo, Opio Wandai akaenda. Tunakula pesa ya UDA na mwenye talipa ni wewe. Na tujali Kenya William Samoei Ruto, watu wote wa UDA, watu wote wa UDA wako na masida wote. Sasa from 2022 hii 1.5 Ruto amekuwa kuongoza. Watu wengi wamerukwa na akili. Na sasa walisema vizuri. Ati serikali ya UDA ni kampuni. Kila mtu ana kwa kampuni, chukua sehemu yako. Na mimi kama almost 1 hour. Ukimalizia. Hiyo almost 1 hour. Mimi almost 1 hour. Najigamba chama chetu cha ODM iko gagari. Wewe mtu wa Mount Kenya uko na chama gani? Uko na chama gani? Muliwa Jubilee. Ruto akaingia ndani. Muliwa UDA, Ruto akaingia ndani. Sio nikimalizia. Unapata mtu Kenya saa hii. Unapata mtu anatembea na anaongea peke yake. Anatembea tu na anaongea peke yake. Sio kupenda kwake ni uchumi iko juu. Ruto amekuwa kwa serikali miaka moja na nusu. Na amekopa pesa yenye Uhuru Muigai Kenyatta alifanya miaka 10 ndio akopesa. Yaani Ruto amekopa 1.5. Wewe inanyesha bwana tuachie. Sika basi ongea. Yes.